Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrin Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara na ambaye atakuwa anaungana nasi ni Roda Nyamai. Na tunaanza taarifa katika kaunti ya Nakuru, ambapo baada ya mahakama ya Nakuru kutoa amri ya kukamatwa kwa gavana wa Uasin Gishu Jonathan B na ambaye alikuwa naibu wake John Barorot, sasa mahakama hiyo kupitia hakimu mkuu Peter Ndege imesimamisha amri hiyo kwa muda. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari kutoka gatuzi hilo la Nakuru, Chichi Josephine, kwa mengi zaidi. Chichi, habari za sasa, labda ni kipi ambacho kimekuwa kikitukia mchana kutwa na ni kipi ambacho ni kipya wakati huu? Na Mandrin, shukran sana, na kama ulivyosema ni kweli, niko moja kwa moja ama nawajia moja kwa moja kutoka kwenye lango la mahakama ya Nakuru, ambapo tuko hapa ili kufuatilia matukio kuhusiana na ile ambayo ni kesi, na hususan kuhusiana na amri ambayo iliweza kutolewa hapo mchana, ambapo iliweza kutolewa ama amri ya kuweza kukamatwa kwa yule ambaye ni gavana wa Uasin Gishu Jonathan B, iliweza kutolewa pamoja naye yule ambaye alikuwa ni naibu wake John Barorot. Na hivyo basi muda mchache uliopita tumeweza kuona mawakili wa yule ambaye ni gavana wa Uasin Gishu Jonathan B wakiweza kufika hapa. Naeleke kwamba kile ambacho kimeweza kutokea ni kwamba mahakama imeweza kusimamisha amri hiyo kwa muda tu ama kwa muda wa siku mbili hivi, baada ya wale ambao ni mawakili wake kuweza kufika hapa na kuwasilisha ombi kuhusiana na swala hilo. Hivyo basi bila kuzungumza mengi, kwa ufupi sana Andre, nitakuwa nikizungumza na wakili wa yule ambaye ni gavana wa Uasin Gishu Jonathan B, atueleze ni kwa nini labda waliweza kufika hapa na kuweza kuwasilisha ombi hilo. Hivyo basi wakili, karibia hapa tuzungumze kwa ufupi. Naelewa kwamba mahakama imeweza kusema kwamba amri ambayo ilikuwa imetolewa iweze kusimamishwa kwa siku mbili hivi. Labda ni nini hasa ambacho mliweza kuambia mahakama na kile ambacho kilitukia ni kipi? Asante sana Chichi na watazamaji wa TV 47. Asubuhi ya leo, vile ilivyosemekana, hakimu Ndege aliweza kutoa amri ya kukamatwa kwa gavana Jonathan Chelilim, County Secretary Edwin Bett, pamoja na naye ondoka County Attorney yule ambaye ni Lel, na naibu gavana ambaye anaondoka Engineer Barorot. Lakini jioni hii tumeweza kurudi kotini tukaeleza mahakama kwa nini hao maafisa wa jimbo la Uasin Gishu kufika mahakamani, na sababu ilikuwa ni kwamba walikuwa washaandika barua kwa kiongozi wa mashtaka wakisema kwamba wako na kazi chungu nzima wiki hii kule Eldoret pamoja na kule Seneti, na vile vile naibu gavana alikuwa ameeleza kwamba yeye akujulishwa kwamba alitaikana mahakamani siku ya leo, na kwa hivyo wameeleza mahakama kwamba wao wako tayari wakati wowote kujileta kotini, wako tayari kutoa ushahidi, kwa sababu kesi inayoendelea kotini ni kesi muhimu, ni kesi nzito sana kwa wananchi wa jimbo la Uasin Gishu, na wao vile vile wangependa kuhakikisha kwamba haki imetendeka, na sio kutendeka tu, imetendeka kwa watu wote wa Uasin Gishu, hasa wale ambao waliegesha pesa, wale ambao waliweka pesa yao katika hila ambayo ilikuwa inaitwa Finland scholarship. Naam, na labda tutarajie nini, maana tunaelewa kwamba walikuwa waweze kutokea ili ama kufika mahakamani kutoa ushuhuda. Labda tutarajie nini baada ya siku mbili? Asante sana. Vile nilivyosema ni kwamba gavana na yule naibu gavana anayeondoka, County Secretary Bwana Bet na anayeondoka County Attorney Bwana Lel, wako na imani kwamba haki itatendeka kwa kesi hii, na wao wako tayari kuja kutoa ushahidi. Wiki hii walikuwa wameeleza kwamba wao hawana nafasi kwa sababu ya shughuli chungu nzima ya auditing kule Seneti na assumption of office of the incoming deputy governor. Lakini kutoka wiki ijayo wao wako tayari kutoa ushahidi. Kwa hivyo ikifika siku ya Wednesday, bila shaka tutakuwa kotini na tutaeleza bayana kwa nini hawakuwa, na tutakuwa tunaomba kwamba hiyo amri ya kukamatwa kwao iondolewe kwa sababu wao wako tayari kutoa ushahidi wakati wowote kutoka wiki ijayo. Naam, shukrani sana kwa ajili ya wakati, tutazungumza. Hivyo basi Andre, naelewa kwamba huyo ni wakili wa yule ambaye ni gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bina, anaeleza mengi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutukia masaa machache baada ya koti ama mahakama ya Nakuru kuweza kusema kwamba ama kuweza kutoa amri ya kukamatwa kwa gavana wa Uasin Gishu Jonathan B. Lakini elewa kwamba amri hiyo iliweza kutolewa baada ya gavana na yule ambaye alikuwa ni naibu wake kukosa kufika mahakamani ili kuweza kutoa ushuhuda kuhusiana na kesi ambayo inamkabili seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago, na kuhusiana na ambayo ni kuhusiana na sakata ya ufa
mfadhili wa masomo ya Finland. Hivyo basi ameelezea mengi kuhusiana na kile ambacho amesema kwamba gavana alisema kwamba alikuwa amewasilisha ombi la kusema kwamba hata kwa kifika mahakamani, lakini alikuwa kwamba masaa machache mahakama pia imeweza kusema kwamba amri hiyo imeweza kusimamishwa kwa siku ama kwa muda wa siku mbili, ambapo pia gavana na wale ambao ni washuhuda wengine watakuwa kifika kwenye mahakama hii ili kutoa ushuhuda kuhusiana na kesi hiyo. Hivyo basi ni swala ambalo nitazidi kufuatilia kwa undani zaidi, nitakuwa nikizungumza na wakili wake gavana yule ambaye ni Jackson ama yule ambaye ni Jonathan B aweze kutueleza mengi kuhusiana na hilo, na ile kwamba ni amri ambayo ilitolewa baada ya yule ambaye ni hakimu mkuu kuweza kusema kwamba amri hiyo imetolewa kwa yule ambaye ni gavana wa Uasin Gishu ambaye ni Jonathan B pamoja na aliyekuwa naibu wake ambaye ndiye Barorot pamoja na wengine wawili ambao wameshawekwa ndani ya kile ambacho ni nakala ambayo iliweza kuwasilishwa. Na hivyo basi tutakuwa tukifuatilia swala hili kujua ni kipi ambacho kitajiri, lakini ileko kwamba siku ya Jumatano wakati ambapo ndo amri hiyo labda itakuwa ikisha walewa kwamba imeweza tu kusimamishwa kwa muda wa siku mbili, lakini anasema kwamba itaweza kuondolewa iwapo yule ambaye ni gavana Jonathan B atakuwa akijiwasilisha kwenye mahakama hii ya Nakuru. Ni swala ambalo kama nilivyokueleza Andre nitakuwa nikifuatilia kwa undani zaidi. Tutakuwa hapa pia kujua kuhusiana na kesi inayomkabili seneta wa Uasin Gishu Jackson Amandago kuhusiana na sakata ya ufadhili wa masomo. Hivyo basi niruhusu nirejeshe kwako usukani Andre wakati ambapo unaelezea zaidi na ama unatupa taarifa zaidi kutoka studioni. Kutoka kwangu sina la ziada Andre, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine. Asante sana Chichi Josephine, bila shaka kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutazidi tu kukutaarifu mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya gavana B kadri tu itakavyokuwa inaendelea kuchipuka. Lakini